معنى السلفية المفهوم الصحيح للإسلام، بمعنى المنهج الذي كان عليه السلف. ndugu zangu islam mpira la shak wala yahtalifu ithnan wala yantakihu an dhan kwamba mpira una mahdhurati mengi. Jambo la kwanza, kuna ikhtilat baina ya rijal, baina ya wanaume na wanawake, ni mchanganyiko katika kila uwanja wa mpira, kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume, ni haramu. Halafu kuna kashful aurat, hawafuniki mapaja yao, ni haramu. Halafu kuna kamari, vijana wa Kiislamu wameingia katika hizi beti, katika sport pesa, vijana wa Kiislamu wanacheza kamari kwa sababu ya mipira hii. Wengi vijana wa Kiislamu, illa man rahimallah, vijana wa Kiislamu wanataka utajiri wa haraka haraka, wanacheza kamari ya haramu, na wao wanajua, na hili ni jambo la hatari. Unajua kwamba hii ni haramu, ni kamari, halafu wewe unacheza kamari, na ndio maana wanaliwa, halafu wanajipoteza, wanasema kwamba wamechukuliwa, wametekwa nyara, kumbe wanakimbia kwa sababu wamepoteza pesa za wazazi wao. Wazazi kila wanavyoweka pesa nyumbani zinachukuliwa na watoto wao, wanakwenda kucheza kamari hii mipira. Ndugu zangu Waislamu, la shaka kwamba hii mipira ni sababu ya uadui baina ya watu, uadui baina ya mume na mke wake. Mke anasapoti timu hii, mume anasapoti timu nyingine, ni sababu ya uadui baina ya watoto na wazazi wao. Baba anasapoti timu hii, watoto wanasapoti timu hii, tayari uadui. Mpira ni sababu ya uadui baina ya ndugu na ndugu yake, baina ya rafiki na rafiki yake. Ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu watahadhari na mchezo huu unaoendelea. Mpira ni kitu kinachozuia an dhikrillah. Wengi watu wanaacha sala, wengi wanachelewesha sala kwa sababu ya kuangalia hii mipira. Ndugu zangu Waislamu, baya zaidi, baya zaidi, vijana wa Kiislamu wanawapenda hawa wachezaji mpira. Vijana wengi wa Kiislamu wanawapenda. Vipi kuwapenda? Mtu anahifadhi jina lake, majina magumu ya wachezaji hawa makafiri hawa wa kizungu, vijana wa Kiislamu wanayahifadhi majina yao, wanahifadhi majina ya watoto wao, wanahifadhi majina ya wake zao, bali wanahifadhi mishahara yao ya wiki na mishahara yao ya mwezi. Hii inapelekea mahaba, ndugu zangu Waislamu. Tahadharini vijana wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, tahadharini. Kumpenda kafiri ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala akiharamisha jambo hilo yakul, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulah walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Hutawakuta, hutawapata watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho, wanawapenda hawa wanaompinga Allah na mtume wake. Hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, wanatakiwa wasiwapende. Walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Ni haramu muislamu kumpenda kafiri, hasa hasa hao wacheza mpira. Vijana wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, tahadharini kuwapenda hawa, mtaingia katika ile dini yao ya ukafiri. A'adhana Allahu wa iyyakum min